Nama mtazamaji mmoja ananiambia kwamba kufikia sasa jiji la Nairobi haliingiliki na taarifa hii pamoja na ile ubomozi wa makazi ya zaidi ya maskota 3000 kule Magarini inanikumbusha msemo kwamba tajiri na mali yake, maskini na utu wake. Kwa hivyo kama huna mbavu basi ndo hivyo. Tuingie moja kwa moja katika nususi ya jinsia na hapa tayari wageni wangu wapo studioni, watambulishe. Karibu sana mchungaji Daniel Mgogo. Asante sana kwa kufika studioni. Ni mchungaji huyu kutoka kule Tanzania na swamia kanisa la Kibaptisti, moja wapo ya makanisa kule Tanzania. Amekuja kwa ajili ya nususi hapa nchini Kenya. Alafu Ustadh Omar Athman. Nafurahi kutana nawe. Karibu sana. Asante. Na mtazamaji, tunakuhusisha katika mdahalo huu kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba wanaume wako sampuli. Na hizo sampuli pia zikijiweka katika hizo hulka zao huwa zinapata wanawake sampuli. Wanapokutana aidha watajenga jamii, ndoa ama familia ama waibomoe. Ndio maana leo tunawachimba na kuwachimbua hawa wanaume. Ninavyosikia mimi susemi wangu huu, kule mtaani wanasema kuna wanaume aina mbili. Wa mijini ambao ni wa kisasa wanaojulikana kama broiler kwa jina la utani, na wale wa mashambani ama wa vijijini ambao wana hulka za zamani wanaitwa kienyeji. Hizi hulka ni zipi? Ndio maana hawa wadau wako hapa. Moja kwa moja mchungaji. Hizi aina mbili zipo ama ni misemo ya vijijini na mitaani? Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Ukiona jambo linasemwa ujue lipo. Na kwa kusema ukweli bila Kiswahili cha Tanzania tunasema kumumunya maneno. Haya makundi mawili yapo ya aina za hao wanaume. Ehe. Ambao wanasema wanaume wa kijijini na wale wa mjini. Ingawa kwa maelezo unaweza pia ukazaa swali kwamba hawa wa mjini wametoka wapi? Walitoka kule vijijini. Unagundua kwamba na wenyewe walitoka kijijini wakaja mjini. Kumbe haya makundi mawili yako pande zote mbili. Ehe. Kuna wanaume waliopo mjini wanafanya mambo ya kimjini, ndo hao uliosema kundi la pili. Lakini kuna wanaume wapo mjini, wapo kama kina baba ambao wana sifa kama za wale wazee wa zamani. Wale kienyeji. Lakini pia kule kile kijijini nako. Ehe. Kuna wazee au wanaume ambao wako kijijini. Ehe. Lakini wanafanya mambo kama wanaume hao au wa mjini. Ehe. Lakini pia wako wanaume kijijini ambao ni wanaume kweli. Wenye sifa kama zile za kienyeji. Unavyozungumza na kuona tayari mchungaji umeegemea upande mmoja. Maana iko nasema wale wa kijijini ndio wanaume kweli. Nasema hivi. Ehe. Mjini na kijijini yako makundi mawili. Wote wapo. Wote wapo. Ehe. Haijalishi, kwa sababu hizi ni tabia. Naam. Haijalishi huyu mtu yupo mjini au yupo kijijini. Kanyagia hapo mchungaji. Ustadha, wewe unaonaje haya makundi mawili yapo kweli ama ni watu wanazungumza tu lakini mume kivyake? Yako haya makundi mawili. Ehe. Makundi mawili yako, na kama ndugu yangu hapa anavyosema, haya yote yamekuja huyu kwa broilers. Alitoka huku mashambani akaya hataki ya ushamba yale. Ehe. Ataka kuwa broilers. Akasema amechanuka. Amechanuka. Na akirudi kule, wale walioko mashambani pia hutamani wae broilers na wao. Sasa wakaona fadhali tutoke kijijini na sisi tuende mjini tuwe broilers. Hivi sasa kwa kuambia wako Mr. Lofty, ni kwamba hakuna mtu anaitaka ujijini. Kwa kweli kila mtu ataka kuwa broiler. Inaonekana ustadhi hawa broiler nawaelewa sana. Tupe sifa zao. Wakoje hawa? Maana umewaeleza vizuri kabisa wanakotoka, waliko, wako namna gani? Broilers, katika hawa broilers. Broiler ambao kwamba sisi tunaodai kwamba ni wa kijijini huwa anataka kujisimamia kivyake. Hataki ushauri wa wazazi, hataki ushauri wa watu wakubwa, hataki ushauri wa watu wazima. Broilers ni yule anataka kisha kupata ni mke, akodishe nyumba yake, anunue apartment yake, na anaweza hata akamwambia mzazi usije, nitakuja mimi kijijini. Huyo ndio broilers. Mambo yake ya mjini, hataki kuingiliwa na watu wa vijijini. Anaweza bibi yake akatunga mimba miezi 9 akazaa, mama kijijini hajui wala hajamuona, na broiler anaona yeye ndio mwanamume. Ehe. Kinyume na yule kijijini. Yule kijijini mimba akitunga atalelewa na mama, mother in law, atamlea,
atamlea mpaka miezi 9 atahakikisha pengine amejifungua akiwa yuko hapo mama anaona mjukuu wake. Huyu ni kienyeji. Huyu ni kienyeji. Wacha nimlete mchungaji. Mchungaji, hizi sifa alizotoa za huyu kienyeji wakubaliana nazo na je ni sifa nzuri ama ziko na matatizo yake? Iwapo kweli zipo. Alichosema rafiki yangu hapa yuko sahihi. Kwamba au nye umewapa jina hilo lakini sisi kwetu tunawaita wanaume wa kisasa. Wanaume wa kisasa ndio Kiswahili. Naam. Hiyo mmechanganya na Kiingereza. Kwa hiyo hawa wanaume wa kisasa tunaposema wako tofauti na wanaume wa kienyeji, yani wale ambao ni wa kijijini, tofauti yao iko hapa. Kuna watu ambao wanaamini hawajui kwamba kuna elimu mbili. Kuna elimu ya kujua mambo mbalimbali haya tunayosoma mashuleni, tunasoma vitu mbalimbali, lakini pia hawajui kwamba kuna elimu nyingine ya maisha. Elimu ya maisha ambayo unapaswa kuipata kwa wale walio wa zamani. Sasa ndio maana tofauti ya wanaume wa sasa, wale wa zamani kijana anapokuwa alikuwa anapata elimu zote mbili. Anapata elimu hii ya shuleni, lakini pia anakuja kupata elimu ya wazazi. Unakuta wazazi wanakaa wanamuelimisha namna ya kuendesha maisha, namna ya kuishi na mke, namna ya kufanya nini. Lakini vijana wa leo kwenda kukaa chini ya wazazi na kujifunza, hiyo wanaona ni ushamba. Ndio hawa waliosema rafiki yangu. Hawanaona ni ushamba. Kwa hiyo yani vitu vingi wanaingia kwenye mitandao zaidi kuona wenzetu huko wanafanyaje. Wasijue pia kwamba kacha yetu iko tofauti. Kwa unakuta vitu vingi tumeiga uzungu zaidi kuliko maisha yetu ya kawaida. Ndio hii sasa aliyosema, unakuta mtu ameoa mke hata wazazi hawamfahamu. Anazaa mtoto wa kwanza, anawapa tu taarifa kwamba nilioa, tuna mtoto wa kwanza, tuna mtoto wa pili. Ndio imetokea sasa shida hii kwa sababu ya kutokupeleka wake nyumbani, kutokupeleka watoto nyumbani, kutokupeleka hata mke wako nyumbani. Kuna mtu mmoja mke wake aliwahi kutumia, sijui nitumie lugha gani ambayo itaeleweka vizuri kwa watazamaji. Akawahi kutafutwa na baba yake, yani baba mkwe kamtafuta mtoto wa mke wa mtoto wake. Naam. Bila yeye kujua, kwa sababu alikuwa hafahamu, akamchombeza kwa ufupi. Sasa siku nakuja kumtambulisha yule binti, ibidi akimbie kwa sababu anagundua huyu niliwahi kutembea naye. Alafu kumbe ndio baba mkwe. Unaona, yote hii ni huu kisasa huu sasa ambao unafika mjini unaoa, huna habari na wazazi kule, huwezi kupeleka mke nyumbani, huwezi kupeleka watoto nyumbani, yani ndo hii mwisho sasa unajikuta tumepata kizazi kingine cha ajabu kabisa. Ambacho kiko tofauti kabisa. Kumetokezea semi nyingi sana, nikisalia kwako mchungaji, na unapata kuna wanaume baadhi wako mijini lakini wanadharau wenzao. Wanasema mwanaume ambaye ni wa kienyeji, kama mtaruhusu kutumia haya maneno mtazamaji wangu, hafai labda kumsaidia mke wake baadhi ya shughuli kama kuchange nepi ya mtoto, kama kumsaidia kufua, kama kumfanyia ushauri tule nini leo. Mwanaume wa kienyeji anayestahili kweli ni mwanaume ni aje nyumbani apate chakula kiko tayari. Hafai kubeba sio chakula namletea mke wake na kadhalika, kuja kumsaidia kuosha mtoto na kadhalika. Haya yanafaa kuwa, na iwapo yapo unaunga mkono kiasi gani mfungaji? Sasa hapo ndo umekuja vizuri. Naam. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha. Ndio maana tunaposema baba wa familia tuna maana mbeba majukumu. Unaona? Unaposema baba maana yake mbeba majukumu. Sasa huyu ambaye ameshika zile desturi zile za zamani. Ndio maana kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Wale wazee wa zamani walioshika zile desturi zetu zile za zamani, na wenyewe wana matatizo yao. Hawana uzuri asilimia 100. Yaani wana matatizo yao, ingawa tunaweza tukatofautiana na rafiki hapa. Wana matatizo yao kwa sababu wao wanafikiri, nilikuwa nafundisha somo mahali fulani, kwamba wao wanafikiri yani ukishaoa tu wewe mwanaume umeshakatika mikono, miguu, kila kitu. Kwa hiyo kila kitu afanye mke. Afanye mke. Yaani kwamba yeye ameoa mke wa kumfanyia kila kitu. Unaona? Wale wazee wa zamani wanasema sasa ukute mwanaume umeoa alafu unafua, itakuwaje? Umeoa tena unamsaidia mama, utaonekanaje? Utaonekana kama wewe ni mwanaume
bwege mwanaume ufai. Raha ya mwanaume kishaoa unaacha kufua, unaacha kupika, unaacha kufanya kila kitu. Ni mwanaume kienyeji huyo. Wanao ni wa kienyeji. Na wenyewe wana matatizo yao. Ndio hayo sasa. Ndio hayo sasa. Kwamba kumbe unapopata mke unapata msaidizi. Wa kukusaidia kazi ulizokuwa unazifanya. Haimaanishi wewe utaziacha. Lakini ni kama fundi aliyekuwa anatengeneza peke yake amempata mtu wa kusema nipe spana, wanaenda kutengeneza wote. Nipe hiki, mnasaidia na wote. Sasa wale na wenyewe wale wa kijiji ni wale wanafikiri kumtesa mwanaume mwanamke ndio udume. Ndio udume. Na wenyewe wana shida zao. Hawa wa mjini nao wana uzuri wao na ubaya wao. Wamelegea sana, wamejiachilia sana mpangaji. Hawa wa mjini na wenyewe wameshagundua kwamba wamelegea. Kwamba kumbe usipomsaidia pia sivyo nayo sio. Unaona? Kwa hiyo kuna uzuri na ubaya. Shikilia hapo ustadha. Katika dini ya Kiislamu najua kuna baadhi ya mambo ambayo mwanaume hafai kufanya mbele ya wanawake kwa mfano. Ni yapi haya ambayo unaona yanaegemea katika hizi aina mbili za hawa wanaume ambao tunawajadili siku ya leo? Hapa kuna kitu kimoja lazima tufahamu. Naam. Katika hawa wanaume kama hivi sasa tulivyoambiwa na ndugu yangu mchungaji hapa, huyu mwanamume wa mjini anayoyafanya ya kimjini na yule wa kijijini anayoyafanya, utajua tofauti yao ya upungufu wa usomi wa dini. Ndio. Akisoma dini awe ni Mkristo awe ni Muislamu. Akisoma dini akaja mjini hata akaoa mwanamke yafanya kazi ofisi gani, ni meneja gani, lakini utamuona atafanya, atachanganya ya ujijini na ya mjini. Naam. Okay. Kivipi? Kule kijijini utapata ni vigumu sana yule mtu akikiwa kijijini abebe handbag ya mke wake. Au asafiri na mke wake. Ukitembea vijijini utakuta wanawake amebeba watoto wawili, mmoja huku mmoja huku kijijini huko. Naam. Tayari ana mtoto mwingine anakuja. Ameshika na kitunga ameika juu. Mume haonekani. Ama yuko nyuma yake tu anatembea. Kijijini huko. Huku mjini utampata amekaa kwenye basi raha ya broiler. Anakisafiri na safiri na mke wake. Watoto wako nyuma. Anawashika watoto wake. Huyu tofauti yake ni moja tu. Huyu amekuja mjini na yule hayuko mjini, lakini dini inamlekeza amhurumie yule mke wake. Kwa wale wa kijijini wengine wanakosa huruma. Wanakosa huruma. Lakini kitu kinachotakiwa ikiwa huruma itaingia, ndipo pale atampikia mke wake. Mke wake akiwa mgonjwa anaweza ataka mbeba mikono miwili akampeleka ikiwa hakuna gari. Atamka naye, atembee naye. Kwa sababu dini inamfundisha kwamba mke ni msaidizi. Mke si mfanyaji kazi. Sasa akisha kujua kwamba huyu mke wangu ni msaidizi, akipika chapati mimi namsaidia kukuna nazi. Akiwa nafua mimi namletea sabuni. Akimaliza kufua mimi namwanikia. Ustadha, kuna baadhi ya mambo ambayo katika dini yenu na mafunzo yenu mnamwambia mwanaume utafanya hili, lile ukifanya umeenda zaidi, umeingia katika upande wa uke sasa kule. Kuna baadhi ya mambo kama hayo? Hakuna kabisa. Kwanza tena hapa tupate mafunzo zaidi na watazamaji wetu wapate mafunzo zaidi. Katika dini ya Kiislamu mwanamke ana haki za kinyumba kama mwanamume. Mwanamke si lazima kumpikia mume. Si lazima kabisa. Wala hakuna mwanamume anaweza kwenda kwa ofisi ya kadhi kudai mke wake hakumpikia. Mwanamke hakuandikiwa kwa kuwa ameolewa amtengezee kitanda mume. Anafanya ni kama ihisani. Na point moja iko hapa. Ustadi utasubiriwa pale nje na wanaume pale wakushike matai. Ni dini ndivyo inosema. Mtoto mama akijifungua. Naam. Amezaa mtoto. Qur'ani inatufundisha mama amnyonyeshe mtoto miaka miwili. Na unajua kwamba kwa sheria ya dini mwanamume anatakiwa mlipe mke wake kumnyonyesha yule mtoto wake. Amlipe fedha. Anamlipa fedha. Kila siku, kila mwezi anapanga ni sheria amlipe mke wake. Kwa sababu mtoto ni wako. Anaitwa Ali Omar. Hapo. Hiyo sasa. Mwelekezi wangu anasema nakuunga mkono. Mchungaji, iwapo kuna mwanamke anakusikiliza sasa hivi kwenye chombo cha runinga, atafute mwanaume wa aina gani? Broiler ama kienyeji ndio amfae? Nafikiri atafute tu mwanaume mwenye akili.
mwenye akili ya kuwa mwanaume. Kwa sababu nilicho, ndio maana unakumbuka rafiki yangu pale mwanzoni nilisema haya makundi haya yapo pande zote, kijijini na mjini. Kwa sababu hii kama alivyosema rafiki yangu hapa, umefafanua vizuri sana. Kama alivyosema wakati mwingine wanaume tunachokosa ni elimu ya jinsi ya kuishi katika mahusiano, yawe ya ndoa au ya kifamilia. Tunapokosa vitu vya namna hiyo, ndio maana tunafanya mambo mengi ya ajabu. Wewe fikiria kama alivyosema ndugu yangu hapa, mke wako ni mja mzito, bado akakuchotee maji, akupelekee bafuni, akapasue kuni, akupikie wewe, afanye kila kitu, wewe uko hapo kama vile mdoli fulani hivi. Hiyo nayo hawa wa kijijini na wenyewe wabadilike. Na huku mjini na kwenyewe kuna shida zake. Kuna wanawake nao ambao sasa nao walipo wamefika mahali sasa, na wao tena wamezidisha sasa, baada ya kuona wanaume wanawasaidia. Kwa hiyo mwisho mama anajitoa na yeye pia kwenye majukumu yake. Kwa unakuta sasa mwisho hawezi kupika, hawezi kufanya hiki hapa. Yaani kinani anasema sina mudi wa kupika, sina mudi wa kwa unakuta ndio maana manake ameona mke bwanake ni broiler. Ndio maana unakuta squeeze. Ni mahoteli watu wamejaa. Watu wanakula vyakula mahotelini na ni sio kwamba wengi wanapenda wa kuzunguka wale vibanzi. Kwa sababu mpikaji hayupo. Mpikaji anasema ni mimi sisi ni kisasa sasa. Yeye anasema haya mambo ya jikoni mimi sina mudi kabisa. Kwa hiyo mpikaji anakosa mudi tu, twende mkahawani. Kwa sasa unakuta mwisho kipato chenu kidogo kinaishia hotelini. Kinaishia kuna chakula. Hamuna nyumba, hamuna kiwanja mahali, hamuna mnachoendelea. Kwa mnafanya kazi, mnahudumia tumbo. Kumbe mungekuwa na uwezo wa kupika, kuandaa, kusaidiana, kufanya vitu vingi, mungetunza pesa zenu, zingewasaidia. Na hii ya kisasa nayo, na wenyewe ndio mashida yao iko hapo. Unaona? Shida yao nao iko hapo. Kwamba kuna wakati wanajiendekeza paka wanaona hata kufanya kazi tena haifai. Na ustadhi, sekunde 30 ukimalizia tu katika athari hiyo na kumchagua ni mke yupi ni mume yupi utamhitaji, sekunde 30. Mume wa kuchagua, ikiwa ni mke amchague mume, mume amchague mke, hakuna kitu cha kuangazia kama kipimo cha elimu ya dini zaidi ya hii secular. Yule mwanamke akichagua mwanamume ampime, awe ni dini ya Kikristo, awe ni dini ya Kiislamu. Lakini angalia, je, anao uelewa wa dini? Hiyo kitu ya muhimu. Lakini tu ikiwa ataangalia tu mavazi, amevaa mavazi gani? Kwa sababu dini zote zinafundisha mavazi. Dini zote zinafundisha huruma. Dini zote zinafundisha upendo. Kwa hivyo ikiwa utaoa broiler hana upendo, utapata shida sana. Na mwanamume naye akichagua mwanamke broiler ambaye hana dini, hatakuwa hana upendo, hana huruma, ni vita tu kwa nyumba. So daktari kabisa, itabidi tumalizie hapo. Mwelekezi wangu ananiambia muda umeliwa na broiler. Asante sana mchungaji Daniel Mgogo huyu kutoka Tanzania, pamoja na Ustadh Omar Athman ambao wametoa mipasho yao hapa kutuelekeza tu hizi aina mbili za wanaume kama inavyodaiwa huku mijini na vijijini. Mimi naitwa Lofty Matambo. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmefanikisha mpango mzima huu. Imekuwa nususi ya jinsia nikiwa na kadi ya kijamvi hichi kwa ajili ya mwenzangu Kichu na Frida. Mwaka leo kimekuwa ni kibaraza cha madume peke yao. Wajua kusema wanasema mume ni mume, lakini gume gume lina sifa zake. Tafakari hayo. Nimekuwa na mwenzangu Sandra Rose akitafsiri kwa lugha ishara. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Endelea kutazama KTN News. Kwaheri.